namuli basani funda mani muri mbiya kusina kabulu mama ya funda. Nembere kitu kilele na kusema. Nafuna umusikesa nembangu wano kwa katulu wama. Abantu watu kali de maofisi na tuba nungi kusawuri ya kutuba mani mwema. Tuangu inako newa ikiki na katala kibeta yungu mabisikunde wati. Nye ikula njali na njali na maofisi. Mana yuka na mwino muze kukusi mwomu tunga afunde. Enyama nye mwende wano wiki naba. Sika kusi mwze ikiki. Sika mazua kato mamlamu. Halo ze mwani tunenga mmatiku nini tuyensi. Tamusi ma dokta wezi jika wala ke kumulia chengi. Mate mwustwezi mwene mpure chifuka na chakala mwufuka. Nye chini spisa mwubi. Na muda kati wana yuka na madara nyama afuna hapa mwuzi. Tamusi ime gobi wanyi. Tamusi ime wapakia wa sila tuli watono mwubanga. Sawa yuna tukenda. Hino tusimanga tuli wala mwubi. Wali kwenye tuteti na mama wa pari ya mendavali mwuteti. Mabanga na mwupate sumi yaka tunga mwakui randa. Wateka tepasi ngo kurumwa. Owa mwurumi singama umula kanga katumu la mwubu. Kolo za kiyati bati. Na afunde musanufu. Atachukwana makamu kuwe jinja, katukwefazo kuote katolu kwa ame jinja na chanji siyo na katolu ina njini chanji, na suwe mtu kwa mkatu ni chukukira kwa mgembe chanji ya wakatu ni chukukirusemu na musa ila wafumu sango katolu ya mna mstowe fula katolu mwa katolu ya tonda katolu kwa ame kwa musa ila msango kusi chila gati kwa mwazo kwa kuma ikonfunene yukile kulu kwa jinja ya kusema mkulu taimu yange zendi yukira katolu kwa ame ya faye chitu chimu Tibadjo nukwa mkwano ge Nga mamu kubile wana niko Muhammad Nisele tengalo ni misa kisema kula mamule chimakula Mkwe wana nga zamani Kona niko Muhammad Nisele ko Ye mubwate nyade katolu wa mamupela yona Misa kisema kula Ye mubwate nyade katolu wa mamupela yona Na kubeka kamalia Tuwame na kupali ya umindigemula wiki sisa tukatafe Tuwasa nga waka mruku wako na mamu epena Kama soki ni mbo kira wano kazi gano Kana yunganga Tumuwa kana mpuri zenye magambe mkulikuru za kutena gambe. Na Uganda, mbega hili damu inga, mwini wana Musa Yuse. Na yeye mbela, mbitu wake ndi mulago. Na katonu wa mwende ona lebo. Dokte, tuza paka kusawe mweyo kumacho kumuka na mkati kumu na koroza na kuyama. Mwaga wuku wangu. Chika kesa wana Uganda, mkendezo mbega maloji, mkendezo kunyo mwende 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 Honorable Sister Namuju, the Honorable Sawanyana.